ndege Itue. Wacha ndege Itue. Hiyo ni baiskeli ya baba, baiskeli ya baba, hiyo ni baiskeli ya baba. Wacha baiskeli ya baba Itue. Ndio tuchape siasa. Tulieni, hiyo ni baiskeli ya baba. Hiyo ni baiskeli ya baba. Mumeona baiskeli ya baba? Mumeiona? Mimi nitanena mawili tu kama mtoto wa pasta. Ruto alikuja na uongo. Na ukitongoza msichana na umukule na umweke kwa nyumba na uongo, hiyo ndoa itavunji? Ndoa ya Ruto na mahaso na iko kweli? Simavunjika? Ndoa ya Ruto na boda boda iko kweli? Yenye Ruto alituambia kila kitu itatoka itakuwa bottom up. Mafuta ilikuwa bottom, VAT ilikuwa 8%. Vila lingia kaweka up. Yani matako ikaenda juu 16%, ndio hiyo. Akatuambia bei ya unga itaenda chini. Ikatoka bottom up. Nyinyi wa mtu mtamwamini 2027? A revolution is coming in this country. Na ule ataokoa maskini hawa ni baba Raila Amolo Odinga. Kule Liberia, kule Liberia, Afrika hii, President Wea aliacha watu wake akaenda kucheza mpira kule kata. Vile amerudi, Wea ameanguka kura ama hajaanguka? Amekuwa one term president ama si one term president? Si amekuwa one term president? Mwisho kabisa, sisi na prepare huyu baba awe rais wa jamhuri yake. Na deputy president atakuwa nani? Deputy president nani? Alafu baba akimaliza, Oparanya anakuwa president. Ndio hiyo. Alafu Oparanya akimaliza president, baraza anaingia. Alafu baraza akimaliza, Savula. Tutaonyesha, tutaonyesha. Karibu.